yako ni machungu mno, yatufanya tusononeke mioyoni. Wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Pia baba mumba mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kayarusu tutiri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. Tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona twavisikia pande zote. Tuwanyonge baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Pia baba mumba mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. Tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu. Tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu. Tutiriri kwapo, machozi tatupanguza.
mwana usilie, mtoto usilie. Machozi yako, kilio chako, kimesikika machoni pake Bwana. Machozi yako, kilio chako, kimesikika machoni pake Bwana. Usilie mama, usilie baba, kijana usilie, mtoto usilie. Machozi yako, kilio chako, kimesikika machoni pake Bwana. Wamekufanya wimbo, majina mengi wamekutafutia. Usife moyo, Mungu yuko nawe. Umepitia mambo mengi ya kukatisha tamaa maisha ni mwako. Shida nyingi, magonjwa mengi, marafiki zako wamekufanya wimbo, majina mengi wamekutafutia. Usife moyo, Mungu yuko nawe. Kwa kila jambo, shida zako, umpe.
tupe yeye, hata tukibeba kamwe hatuwezi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajimuru baada na sawa wakati huu tunakuimbia na kuinua kwa Bwana stahili. Asante kwa nafasi ambayo tunakukutumia asubuhi ya leo. Maana ni vyema wenzetu ambao wametoka safari ya mbali na hakika Mungu wetu umewawezesha wamefika hapa asubuhi ya leo. Tunashukuru sababu ya wakati huu ambao Mungu wetu umetupa kwa ajili ya kuweza kumleta mwenzetu ambaye alipita na wakati huu ameshafika katika nyumba yake Mungu wa mbinguni. Uweze kufariji familia hii, uiongoze jina lako liendelee kumidiwa. Mke wake na watoto ambao wamepanda Mungu wa mbinguni waendelee kuwafariji na jina lako litukuzwe. Na wakati tutakapochukua muda wa kuja kuweza kumtazama Mungu wetu, uwe ni kiongozi wa kipekee, majonzi ya familia ambao yamekuwa ni mengi, niombe utakwamo utasidi kuwafariji na jina lako liimidiwe. Mapenzi yako yatendeke jinsi upendavyo. Tumeomba na kuamini katika jina la Kristo na Mwokozi wetu. Amen. Mambo mengi ya kupata ndugu yanayokuumiza moyo, hata kimomba Mungu waona kama vile amekutenga. Maisha magumu shida tupu, wabebeshwa dunia nzima. Unapapasa hapa na pale bila kupata msaada. Umeanza kukata tamaa, imani yako inayumba yumba. Unajisikia upweke, umeachwa kama yatima. Utakako ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi. Mbele huenda kuna kogiza, umekosa matumaini. Magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama ya siku tenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegeme ya ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huwa mgumu. Mtegeme Yesu. Magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama ya siku tenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegeme ya ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huwa mgumu. Mtegeme Yesu. Shida nyingi lakini mkumbuke Ayubu, alivyozidiwa nayo majaribu akasimama imara. Dhabu yako imefanywa wimbo, nao waumini wenzako sawa na wale marafiki za Ayubu walivyomcheka. Usiruhusu shida yako kukunyakua mkononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio. Ataweza kuwakutenge, kumilia utayashinda ndugu. Jipe moyo, mtetezi yupo, magumu atarahisisha. Magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama ya siku tenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegeme ya ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huwa mgumu. Mtegeme Yesu. Magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama ya siku tenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegeme ya ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huwa mgumu. Mtegeme Yesu. Umeanza kukata tamaa, imani yako inayumba yumba. Unajisikia upweke, umeachwa kama yatima. Utokako ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi. Mbele huenda kunako giza, umekosa matumaini.
shida yako kukunyakua mkononi mwa Bwana jibu lako ni yeye pekee tegemeo na kimbilio hataweza kuwakutengee vumilia utayashinda ndugu jipe moyo mtetezi yupo magumu atarahisisha magumu shida yako pata ya ndugu ni ya muda kidogo kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Kwaya ya Nyabigena kwa wimbo mmoja. Baada ya Melen, wale ambao wamekuja kwa niaba ya Josphat, marafiki wa Josphat. Just say it.